tafadhali mheshimiwa rais, tunakuomba kama viongozi wa Meru, mheshimiwa Rigathi Gachagua, our deputy president, Nshamba Yitwe ya Rurere, our Mount Kenya leader, Mezeka akiguzwa hata wewe huko pahali pazuri. Simama na kijana yetu, this is the only series that we have in Meru, and we know that when Mezeka is safe, the people of Meru will be safe and the people of Kenya will be safe. Tumesikia deputy president akisema kwamba Wakikuyu wako na shares katika serikali. Pia sisi kama wa Meru tuko na shares katika serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio sababu tunasema Mithika Lentura akiwa hapo aking'olewa kwa serikali, sisi wote tumeng'olewa wapi? Kwa serikali. Kwa hivyo tunaomba His Excellency the Deputy President, His Excellency the President, usikubali kuharibiwa serikali yako kwa kutolewa the best performing minister kwa wa agriculture. Mheshimiwa Mithika Lentura, tunaomba wakati wa Wameru kujua ya kwamba rais wetu unapenda Wameru na pia unapenda wa Kenya ni sasa. Ile committee ya 11 members of National Assembly ambao wako na kazi ya kuchunguza na kupeana report, tunaomba tafadhali mpeane report ambayo inasema Mithika hana makosa, Mithika si manufacturer wa fertilizer, Mithika si supplier wa fertilizer, Mithika si caps, Mithika ni policy maker katika Ministry ya Agriculture, na tunaomba Mithika abaki kwa kiti chake, aundumie wa Kenya.